This time it will make sure nimefanya kazi zote ndio uende shule msikie mama. Hii ni ndele hapa. Mama anasema anataka kunipeleka shule. Ah. Ili ujinga gani unaweza kufundisha mtoto sasa? Unataka aende shule. Wow. Kwani pesa? Atafuti pesa sasa hii? Ai lakini sasa hizi ni vitu gani tunaongea mbele ya mtoto kusema tu kweli? Mtoto anafaa kuandafuta pesa. Hizi ni ujinga gani unaweza kumwambia? Hapana, mimi nimeamua nita struggle. Lazima mama nataka nimtafutie everywhere nitatafuta. Aende shule. Kwa hivyo kenye mimi nafanya si ni ujinga sasa hii, si ndio? Simtafuti school fees. Sijasema ati ni ujinga, lakini kusema kweli mtoto tu ameshinda tu the whole time ako tu kwa nyumba kusema tu kweli. The whole time amekuwa kwa nyumba na hizi mandazi anafaa kuza ndio anafuta school fees. Sasa mimi ningeji mtoto tu. I wish dad angeona umuhimu yangu kusoma. Yeah, ajaye amenieleza kwa chief kitu yoyote. Anataka tu nibaki home nifanye kazi kama yeye na mama. I wish angeni support kama mama. Mimi sioni nikiwa kitu yoyote. Usifanye kitu, si ndio? Usibishane sawa? Usibishane. Hapana, hapana kwa barisa. Pesa. Mtoto wetu hizi kabisa. Lakini ngeza saidia mam, ningemsaidia na nianyeshe dad uzuri ya kusoma. Chukua mandazi waende. Haya. Sawa, tutaona na jioni, si ndio? Haya. Natamani kwenda shule kama watoto. Najua ningekuwa number 1. Aki God, nisaidie maisha yangu isikuwe mbaya. Na God please saidia mama yangu. Elizabeth nafanya kazi kwa chief. Mupeleka watoto waendagi shule. Kwa hivyo utaanza shule kesho. Her excellency is now